wa yeye kuona watoto wake, na akishawaona kwa muda wa hata kama ni wa kidogo, ndio huyo anaingia. Ruth, vuta tu hiyo kitu kuja naye. Maaba, ujambo? Sijambo. Ni vizuri, karibu, kiti. Asante. Yes. Sasa Rudi ndio huyo, hata anasikia aibu sana. Alikuwa amenituma nikuje niongee na wewe. Juu tulisikia unarudi. Sasa tukaona sasa badala ya kurudi na vile tumefanya hiyo madharau yote, tukuje tu tuongee na nini. Unaweza songea pale mbele. Uta tu kile hivyo. Songea tena. Songea. Tupo mwisho hiyo. Sawa. Hapo kwa sawa? Hapo sawa. Okay. Sasa tukasema tukuje tuongee na nyinyi, at least mtusamee. Tulikosa madharau, tuliwakosea sana, tukafanyia Ayubu madharau mingi. Mimi nikamwongelelea vitu za uongo. Hakika ni shetani alikuwa amenitumia kabisa. Sisi narudia tena. Okay. Msamaha tulishautoa. Okay. Kwa hiyo kama ni swala la kusamehewa yote uliyoyakosea, ndio maana niko hapa na tumekaa karibu na Rusi yuko hapa. Ngoja kidogo nimalize. Niache nimalize. Kwamba kitendo tu cha mimi kuruhusu wakae karibu na mimi hivi na sijawafanya chochote ni msamaha, na kwa habari ya makosa yote waliomkosea ndugu yangu, mimi kama kaka mkubwa nimesamehe, baba yangu mzee Mwanisenga amesamehe, mama na ndugu wote tumesamehe. Na mpaka jana usiku mzee Mwanisenga amenipigia, alichoniambia tu mdogo wako ni mzima, nikasema yuko salama, akasema sawa, usione kwamba kila siku nakupigia kukusumbua, nataka kuendelea kujihakikishia kama kweli mwanangu ni mzima. Kwa hiyo kwa habari ya mambo mengine yote msiyashughulikie, nyinyi sameheni wanangu, ndicho alichosema mzee, sameheni kabisa na wala msilipe kisasi, mwambie hata Ayubu asilipe kisasi, kisasi ni cha Bwana. Nikamwambia Ayubu yeye mwenyewe kwa kinywa chake ameniambia bro, mimi sitalipa kisasi, na mimi nikamwambia huo ndio wanaume, kwa sababu yale walioyafanya, Yesu aliwahi kusema neno moja kwamba akasema baba wasamee maana wajui wanalolitenda. Manake wangelijua hawa wanachomtendea Ayubu, sidhani kama wangeweza kukifanya. Ebu chukua Ayubu ndio awe ndio mdogo wako wewe. Wewe sasa ndio dada na mdogo wako ndio kafanywa vile. Sidhani hata ungetamani hata kumuona uifi mbele yako. Ni kweli bro. Sasa unaonaje leo nimekaa na Ruth hapa? Si ni kusema tumesamehe? Probe tunajua mama yetu alikuwa tu anatutumia. Mimi sana sana ananitumia juu Ayubu ana pesa. Kukuje tu. Kwanza hicho kitendo cha kusema Ayubu ana pesa ni madharau makubwa sana. Kwa sababu upendo haujengwi na pesa. Upendo haujengwi na pesa. Upendo ni vile watu wanavyoamua kukubaliana waishi kwa amani na kwa utulivu. Pesa ni matokeo. Shemeji. Pesa ni matokeo. Shemeji tafadhali, nataka kuongea na wewe. Leo sina muda wa kuongea. Naomba mnisamehe. Tafadhali shemeji, nataka unisikilize. Shemeji, leo nilikuja kuongea na Director Jay tufanye tusummarize yale yaliyofanyika, na niweze kupata hekima yake ninaporudi Tanzania. Ninakaribia kurudi, japo siwezi kusema nitarudi lini, lakini sio muda nitarudi Tanzania. Kwa niliona kulingana na director ana mambo mengi, wacha leo kwa sababu ana nafasi kidogo, nimuone tuweze kuongea, tuweke mipango sawa, ndio hata nikirudi basi niwe na vitu ambavyo ninaweza kupeleka kama ripoti kule nyumbani. Labda kitu kimoja tu shemeji Ruth, nikwambie, najua unajiuliza maswali, sasa watoto wana itakuwaje? Mimi wacha niseme hivi mbele ya shemeji na wadoni wako, kwa maana ya kwamba wewe ndiye uliwaweka tumboni, na Ayubu kama baba hiyo haiondoi.
Sasa kwa habari ya watoto, wewe ukitaka kuja kuona watoto, tutapanga utaratibu mzuri wa wewe kuja kuona watoto. Hilo hatutakataa na wala hatutaweza kuzuia. Hatutaweza kuzuia usione watoto. Wacha niseme hivi. Mimi ninaamini mama ni mama, hata kama ni kichaa atabaki kuwa mama, hata kama ni mchawi atabaki kuwa mama, hata kama mama yako ni mganga wa kienyeji atabaki kuwa mama. Yani vile alivyo mama atabaki kuwa mama. Kwa hiyo hatuwezi kuwafundisha tabia mbaya Jordan na Jalin kwamba wakuchukie wewe. Binafsi hata ungenikuta ninavyokana wale watoto nawapa maneno mazuri ya baraka ya hata kama ni wadogo hawanielewi chochote, lakini kisayansi mtoto huwa anasikia toka akiwa tumboni mwa mama yake. Unaona, anasikia. Wanasayansi wanasema wanaweza kaelewa hata kama hawezi kufanya kitu, lakini kuna vitu vinashabihiana. Ruthi nataka kumuona baba yake. Aki prof, jaribu kuongea tu na mwanake. At least akuje aongee. Ruth, rekebisha tu hivi. Maisha yangu sijui inaelekea wapi. Action meji please na kuomba. Ruth, ninaamini kwamba wewe ni ulikuwa mtumishi wa Mungu, naijua neema. Huyu mimi ninavyomjua, nilimjua kama mtumishi wa Mungu ambaye ana neema. Nadhani kwa habari ya ndoa akubali kusubiri wakati wa Mungu. Please, promise ni kweli, lakini nataka tuongee na mwanake. Kuishi tu na watoto, ndio ana miss watoto wake sana na pia ana miss kwa yote niliyofanya. Sijui ni nini iliapen for sure. Shemeji yangu, mimi najua machozi unayolia ni ya kweli, kwa sababu pengine yale uliyokutana nayo yamekufundisha adabu. Basi tumwache na Mungu afanye kazi yake. Sisi hatuwezi kuingilia ndoa. Yaani mimi binafsi siwezi kuingilia ndoa. Wanasema ndoa ni ya watu wawili, na wawili wakigombana shika jembe ukalime. Kwa hiyo mimi nina hapana. Mimi nafikiri. Anatamani tu kukua na watoto wake. Sasa sikia, mimi kwa kweli Bwana J, mimi nafikiri nitakutafuta kwa wakati mwingine. Okay. Mimi nitakutafuta kwa wakati mwingine. Shemeji, sikiliza. Ngoja kwanza. Heshima tu please, shemeji. Ninaamini mimi si mkorofi na wala sio jeuri. Mimi leo sikujiandaa kuongelelea haya jamani. Mungenielewa. Sikujiandaa. Mimi nilikuwa na kikao na Director J. Nilikuwa na kikao. Alafu mimi nilijua wewe unakuja labda kumwekea sawa kwa ajili ya watoto, kwamba awe aruhusiwe, kwamba kila akiwa na uhitaji wa kuonana na watoto wake tutengeneze jambo. Sasa mimi sikujua kama tena mnakuja kwa Ruthi. Mimi nilishaongea naye. Shemeji, mbona mimi nilikuwa nimeongea na wewe mapema? Shemeji, lakini bado. Sasa mimi nafikiri. Sasa mimi hapa, mimi sio Ayubu. Maamuzi ya kurudiana. Tumeshasema kwa habari ya msamaha, tumesamehe. Nyinyi bado mtabaki kuwa ndugu zetu, kwa sababu tayari tumeshakaa na nyinyi kwa muda mrefu. Bwana Director J, mimi nakushukuru sana. Ninaomba. Sikilizeni. Sasa jamani, tunamtesa Ayubu. Ayubu, mwacheni alifresh kidogo jamani. Nawaomba, mwacheni alifresh kidogo. Mpeni muda basi. Kama ni swala la ndoa litakaa sawa. Basi. Shemeji, naomba niongee na wewe.
mpe ni muda Ayubu basi. Mpe ni muda. Kumbuka ndo ametoka hospitali juzi. Ayubu ametoka hospitali juzi. Ana siku hizi toka tumtoe hospitali. Leo hii tena nianze kumuita kwenye vikao kama hivi jamani. Sikiliza shemeji. Mimi nafikiri hakuna haja wewe kulia. Hakuna haja wewe kulia. Eh. Naomba basi unisikilize. Hakuna haja ya kulia. Mimi nitakachokifanya ninaenda Tanzania, sawa? Ninaenda Tanzania. Na nikifika kule nitapeleka ripoti. Alafu nitarudi sasa. Naamini sasa nitarudi tena ndio tuje sasa tuyaongee. Eh, tuje tuyaongee. Lakini sasa hii kitu tena jamani. Eh. Naomba niseme hivi. Kwa habari ya watoto wako, sawa? Watoto wataenda tu Tanzania kusalimia. Umenielewa? Kwa sababu sheria paka sasa hazituruhusu. Tena please msiende wote tafadhali na waomba. Sasa mimi director je hata sielewi nifanyeje. Mimi ngoja tu nimuite Ayubu kwa sababu nilimwacha somewhere. Nilimwacha somewhere. Muite tu watu wakule. Sikutaka Lakini chenye nimesema, mko tayari kupokea jibu lolote atakaloambia Ayubu? Mko tayari bora tuongee na sister yangu. Nataka kwanza nimuone. Kwa shida yako ni kumuona tu Ayubu. Tuongee na yeye hapana, nataka kuongea na yeye. Shemeji, mimi sina maneno na wewe. Shemeji, ninakuomba, mimi sina maneno na nyinyi. Mimi nawaheshimu na wala sina kinyongo. Prophet. Ngoja tu nimpigie mimi tu Ayubu. At least labda muone kidogo tu. Unajua? Ijapo ni unajua baya. Baya wapi? Warudi siongee kwa ubaya, lakini analianga hivi tu kila wakati. Please tu useme hivyo. Ni tu elewa tu. Unajua nimebaki. Sasa ya Mary anaishi makosa yake. Ayubu. Bwana Yesu asifiwe baba. Amina, amina, Bwana asifiwe. Amina, unaendeleaje? Na shukuru Mungu naendelea vizuri. Bwana asaidia. Sawa, ninaomba usogee hapa kwa ofisini kwa Director J kidogo. Kuna nini? Hakuna shida. Wewe njoo tu mara moja. Kuna jambo tu kidogo tuongee ndio tuende tukapumzike nyumbani. Kuna usalama lakini? Usalama upo, sijali. Sawa. Usalama upo, usijali. Sawa, nashukuru. Asante mdogo wangu. Asante. Unajua niko hivi. Asante, lakini pia please nakuomba tuweze. Mimi nimekuitia mumeo at least umuone. Lakini ningeomba mumpe time. Apumzike. Mumpe muda apumzike kwanza. Unajua sasa hivi ameathiriwa kisaikoloji. Sasa hivi Ayubu akili yake sio sawa. Mimi neka naye najua akili haiko sawa. Yaani muda wote sasa hivi Ayubu kitaka yani ukitaka ukae naye hivi, yaani muda wote akili iko kwa watoto. Maswala haya hata ukigusia hataki kusikia kabisa hichi kitu. Yeye amesema kwa kuwa alimuoa Ruth kwa mapenzi yake na atasubiri jibu la Mungu linasemaje. Jibu la Mwenyezi Mungu. Alisema wakati anamuoa Ruth aliomba Mungu. Yeah. Kwa hiyo atasubiri Mungu, kama Mungu aliruhusu ndio Ayubu ndo apitie kwenye mateso, basi Mungu ndio muamuzi wa mwisho. Okay. Kwa hiyo okay. Nimefanya mambo mengi lakini tutafanya hivi basi. Kwa sababu umenipigia simu. Japokuwa mimi singependa, singe suggest kwa sababu ya yale yaliyotendeka kabla. Ya hii mambo yote. Mimi nilikuwa nimeapa kwamba sitawahi kuwa nitumike kuitia Ruth Ayubu anymore. But kwa sababu wewe ndio kaka mkubwa, nafikiri before rudi Tanzania ni vizuri pia wewe ujue, uhakikishe yale yatakuwa ume, kama watarudiana warudiane, kama wataachana kabisa ushuhudie labda. Unajua nini? Inawezekana
inawezekana nimefanya makosa kumuita Ayubu, lakini nimekumbuka kisa kimoja. Siku moja tuliwahi kukosana na shangazi yangu. Okay. Tulipokosana shangazi alinikosea sana. Okay. Kuna siku shangazi akanipigia simu akaniambia, mwanangu Yohana, ninakuomba utoke Kimara hapo uje huku Yombo Vituka, ninataka kuongea na wewe. Nikamwambia shangazi, sitaki kukuona hata sura yako, kwa ulionitendea wewe si shangazi yangu. Sikiza nikwambie kitu, nilijifunza usiwahi kumkatalia mtu kile ambacho anataka kukuambia. Uwezi jua, maisha ni mafupi. Shangazi yangu kumbe amefikia wakati wa kuondoka. Kumbe anataka niite mimi tutengeneze ndo aondoke kwa amani. Hiki kitu nikikumbuka huwa ninalia machozi, kwa sababu nilihisi sikumtendea haki shangazi yangu hata kama alinikosea. Lakini nilikataa, alinisumbua sana. Mwisho wa siku nikamblacklist. Mwisho wa siku nakuja kupata taarifa shangazi yangu amekufa. Umenielewa? Ameandika ujumbe barua kwamba mwambieni Yohana anisamee, lakini nimeondoka nikiamini bado hajaniachilia moyoni. Yaani nakwambia mpaka leo sitakagi kukumbuka hicho kitu. Pole sana. Kwa hiyo siwezi kuzuia mawasiliano ya Ayubu. Siwezi jua yatakayotokea kesho, japo atuombi mabaya. Muache Ayubu aje. Huyu alikuwa mke wake halali kabisa, sio hawala yake wala sio mtu wa ovyo. Kwa hiyo ni vizuri, pengine ana neno ambalo anaweza kumwambia hata kama abaki. Yani unajua kuna kitu amebeba, ni mzigo. Kwa hiyo autue, angalau tu ajue Ayubu amesikia, kwa sababu ni kweli tulizuia mawasiliano ya Ayubu. Sawa, kwamba kwa sasa relax, utulie, mawasiliano na huu upande achana nao. Naye mwenyewe akasema sihitaji, tukaona atulie kwanza. Sasa mi nafikiri nimefanya cha busara. Okay. Nimefanya cha busara. Ni sawa sawa mimi. Yale ya moyoni huwezi jua tu, kesho Yesu anaweza karudi rafiki yangu. Afu mwisho wa siku huyu akazuiliwa mlango, kumbe alitaka tu kutubu. Ndio maana nimesema kuomba msamaha na kusamehewa ni jambo moja, lakini kurudi kwenye ndoa ni jambo lingine. Hapo sasa tufikie hapo. Kama tumeita Ayubu, hata mimi si banduki hapa hapa ama papa hapa, tutakuwa papa hapa mpaka afike. Sawa. Nafikiri mlikuwa studio. Alikuwa studio. Tulikuwa studio, ndio tulikuwa tunamalizia ule wimbo. Okay. Kwa hiyo inaweza mchukua kama dakika labda 10 hivi ama 20. Kama dakika 10 tu atakuwa amefika hapa. Cameraman utazima hapo kidogo, dakika 10 zikiisha hivi akiweza fikia tu nini. Sawa? Okay.